am so humbled. Nimenyenyekea sana. To stand in this high place. Kusimama mahali hapa pameinuliwa. And come and minister the word. Kuweza kuja na kuhudumu kwa neno. It is not always possible for me to preach when he is seated. Huwa ni vigumu kwangu kuhubiri wakati ameketi. But today I believe that I have the grace of God. Lakini leo ninaamini nina neema ya Mungu. In Jesus Christ's name. Kwa jina la Yesu Kristo. So I'm so much humbled my father. Nimenyenyekea sana baba yangu. You requested me to come. Uliniomba nije. I have obeyed. Nimetii. I'm here. Niko hapa. So I want to salute you. Nataka nikupigie saluti. And I want to say I honor you so much. Na ninataka niseme nina in Jesus Christ's name. Kwa jina la Yesu Kristo. So, church, I want to thank God. Kanisa nataka nimshukuru Mungu. This is another day that the Lord has given us. Ni siku nyingine ambayo Bwana ametupa. That we may share. Ili tuweze kushiriki. And be blessed. Na tubarikiwe. May God bless you. Mungu awabariki. I beg that you be seated in the presence of God. Naomba ya kwamba muweze kuketi uweponi mwa Mungu. In Jesus Christ's name. Kwa jina kula Yesu Kristo. I have greetings from my wife. Nina salamu kutoka kwa mke wangu. I came with my daughter. Nilikuja na binti yangu. She joined the Sunday school. Ako kwenye Sunday school. I believe she's around there. Naamini yako mahali pale. And we really want to thank God. Na tunataka tumshukuru Mungu. Because God has been so faithful to us. Kwa sababu Bwana amekuwa mwaminifu kwetu. He has provided, he has taken good care of us. Ametulinda, ametutwalia. I didn't know when the Lord said go to Nakuru. Sikujua wakati Bwana aliniambia niende Nakuru. In 2016. Kwa mwaka 2016. I didn't know. Sikujua. How I'm going to stay in Nakuru. Vile ningeenda kukaa kule Nakuru. But I thank God. But, lakini namshukuru Bwana. He has been close to us. Amekuwa karibu nasi. And we are rising. Na tunainuka. And doors are opening in Nakuru. Na milango yanafunguka kule Nakuru. In Jesus Christ's name. Kwa jina la Yesu Kristo. So Christo. I thank the team that came along with our daddy. Ninashukuru kile kikundi ambayo kiliandamana na baba. To the one of the prayer centers in Nakuru. Katika mlima moja wa maombi kule Nakuru. I was privileged to join them. Nilitunukiwa kuweza kuungana na wao. It was a great blessing. Ilikuwa ni baraka kuu. And really, I want to say, any other time you come to Nakuru, na nataka kusema wakati mwingine ukija pale Nakuru, please feel at home. Hakikisha kwamba umejisikia nyumbani, tuko pale. In Jesus Christ's name. Kwa jina la Yesu Kristo. And I am a son forever. Na mimi ni mwana milele. In the house. Katika nyumba. The Lord sent me to connect with our daddy. Sometimes back in 2001. Kwa mwaka 2001 Bwana alinituma niweze kuungana na daddy. I was losing direction. Nilikuwa napoteza mwelekeo. I was wandering. Nilikuwa ninatembea. In the ministry. Katika huduma. Then one evening. Jioni moja. The Lord said to me. Bwana akaniambia. Go and look for this one man. Enda ukamtafute huyu mtu mmoja. John Ngetich. Ambaye anaitwa John Ngetich. So I was looking for him for about 2 weeks. Nikamtafuta kwa wiki mbili. When I met him, nilipokutana naye, I felt so happy. Nikasikia kufurahi sana. I was now having peace of mind. Nilikuwa na amani hata kwa mawazo. Peace in my heart. Amani kwa moyo wangu. And I connected to him. Na nikaungana naye. And I want to assure the church. Na ninataka kuhakikishia kanisa. This is a true man of God. Huyu ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Praise the living God. Sifu Mungu aliye hai. This is a true man of God. Huyu ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Anointed servant of God. Mtumishi ambaye ametiwa mafuta. Set apart by God. Ambaye ametengwa na Mungu. A vessel of the Lord. Chombo cha Mungu. And God is using him in a mighty way. Na Mungu anamtumia kwa njia kuu. When I heard that testimony of Baba Cherotich, niliposikia ushuhuda ya Baba Cherotich, I remembered also Juliana. Nikamkumbuka Juliana. I believe they have given the testimony here. Naamini wametoa ushuhuda hapa. I believe she is here. Naamini yuko hapa. Okay, maybe. Oh, she's in Nakuru now. Ako Nakuru sasa. She called the children of that mama called our daddy. Watoto wa mama huyu alimpigia simu daddy.
And they requested him to come and pray for Mama in Nakuru. Na wakamwomba aje amwombe mama kule Nakuru. And one time when he was coming to Keringet for deliverance service. Na wakati alitoka Keringet kwa ajili ya ibada ya ukombozi. Went straight with him to Nakuru. Nikaandamana naye moja kwa moja hadi Nakuru. And he prayed for that mama in the ICU. Na akamwombea huyo mama katika chumba cha waga. That mama was in, at the point of death. Huyo mama alikuwa katika hali ya kifo. And no one in that family could believe that that woman will come back to life. Na hakuna mtu kwa familia aliamini huyo mama ataishi tena. Even the husband. Hata mume wake. And the children. Na watoto. All of them were scared. Wote walikuwa wameogopa. Because the woman had gone to several hospitals. Kwa sababu yule mama alikuwa ameenda kwa mahospitali nyingi. And the chances of survival was so minimal. Na ile kuishi ilikuwa imeisha. So when our daddy prayed for Juliana. Baba alipoenda kumwombea. He left the anointing water with me. Aliacha ile maji ya upako pamoja nami. And asked me to go every day and pray for Juliana in the hospital. Akaniambia niwe nikienda pale kila siku nimuombe. And I used to wake up very early in the morning by 6. Nilikuwa naamka kila asubuhi saa 12. Go and pray for Juliana in the ICU. Kwenda kumuombea katika chumba cha watu mahututi. And Juliana came back to life. Na yeye akaishi tena. I want to say Juliana today. Nataka niseme Juliana siku ya leo. It's a living testimony. Ni ushuhuda ambao inaishi. The way Baba Cherotich is a testimony. Vile Baba Cherotich ni ushuhuda pia. These are great things. Ndio mayo ni mambo makuu. The Lord is doing in our midst. Bwana anatenda katikati yetu. We are all witnesses. Sisi wote ni washuhudaji. And we want to pray for the man of God. Na tunataka tumuombe mtumishi wa Mungu. And want to support him. Na tunataka tusimame naye. Even in the issue of the foundation. Hata katika hiyo jambo ya hiyo foundation. That is a good thing. Hiyo ni kitu kizuri. I am strongly supporting it. Mimi nasimama nayo kwa nguvu. Because one day I was watching in my TV. Kwa sababu siku moja nilikuwa natazama kwenye runinga yangu. The channel 414 in the Zuku decoder. Ile ya 414 in the Zuku decoder. Katika Zuku. They normally bring the episodes of air crashes. Walikuwa wanalete ndege ambazo baadhi ya mandege ambazo zimeanguka. True stories. Na hizo ni hadithi za kweli. So I was following one. Nilikuwa nafuata moja. By one captain called Abdul Razak. Kwa mtu mmoja ambaye anirubani anaitwa Abdul Razak. Indonesia. Kutoka kule Indonesia. This man, huyu mtu, was flying. Alikuwa anapaa. And the aeroplane got damaged. Na ndege ikapata kujua kuharibika. Because of bad weather. Kwa sababu ya hali ya anga haikuwa nzuri. And both engines failed. Na engine zote zikashindwa. He had about 60 passengers on board. Alikuwa na watu kama 60 kwa ndege. And because everything failed. Kwa sababu kila kitu kilikuwa kimeharibika. There are normally batteries for backup. Huwa kuna wanakuwa na battery ya kusaidia. And they tried restarting the engines. Wakajaribu kupiga start tena and engine. And even the engines failed. Na hata engine pia ikawa haifanyi kazi. Because even the batteries had already failed. Haingeweza kwa sababu hata ile battery haingeweza. This captain prayed. Huyu rubani akaomba. A very short prayer because the aeroplane was coming down. Ombi fupi kwa sababu ndege tayari ilikuwa inaanza kushuka chini. 1000 feet in 15 seconds. Fiti 1000 In 15 seconds. Kwa sekunde 15 ilikuwa inashuka chini. 1000 feet. Futi 1000. So these people this captain said, huyu rubani akasema, oh Lord forgive us. Bwana utusamehe. Our sins. Dhambi zetu. And help us. Na utusaidie. Save the passengers on board. Kuweza kuokoa wale wasafiri. That was the short prayer he made. Hiyo ndio ombi fupi ambalo aliomba. It was captured by the cockpit voice recorder. Na ikaweza kushikwa na ile ambayo inanakili sauti. And when the investigators, na wale ambao wanachunguza walipochunguza, later investigated, baadaye walichunguza, how the aeroplane survived, vile ndege iliweza kusimama, and this captain landed the aeroplane on water, na huyu mtu akaweza kusimamisha juu ya maji, just imagine in a river, katika mto, and all the passengers were safe, na wale wasafiri wote walikuwa salama. They could say,
We do not understand what happened. And this pilot got a president's commendation. But later, when they were finishing that story, the last part made me to shed tears. Sehemu ya mwisho ili ndio ilinifanya nitoe machozi. The captain wakasema ya kwamba rubani was selling cabbage in the street. Alikuwa anauza kabeji kwenye mitaa. Katika mitaa ya Indonesia. But an organization came. Lakini kikundi kikaja. And they offered some sponsorships. Na wakampatia ile kuweza kumlipia karo. And he was one of those who qualified for the sponsorship. Na ni yeye ndio aliweza kuhitimu kuweza kusomeshwa. Then he trained. Akajifundisha. Alienda shule. Later, he went to college, he trained, he became a pilot. Nakakuwa rubani. See now, this man is a God-fearing man. Huyu ni mtu ambaye anamcha Mungu. Number two, he is a captain. Ya pili ni rubani. And this man could make a prayer. Na huyu mtu angeweza kuomba. And save the passengers on board. Na kuweza kuokoa wasafiri. We need to support. Lazima tusimame. I am saying in this church, let us support. Ninasema tuweze those kusimama. Who are less privileged in the society. Wale hawajiwezi katika in the jamii. Name of Jesus. Katika jina let la Yesu. Us make them important people. And the Lord will bless us. And our children will not suffer. And the generations to come. Whatever we are doing now, it is affecting the generations to come. May God bless you, church, for supporting our daddy to make sure that those who do not have food have something in their table. Those who do not have clothing, they have something to put on. Those who do not have houses, I have heard him say even the widows, those poor widows, they should have their own houses so that they may glorify God, and God will never forget what we are doing. Tunafanya. May God bless you in Jesus' name. Mungu awabariki kwa jina la Yesu. Now, today let me share from the book of Numbers. Nashiriki kutoka Hesabu. I think this is a common scripture. Ni andiko la kawaida. But let me repeat. Lakini wacha nirudie. Reading it down. Kaweze kuyandika. Because I want to talk about enlarging our confession. Kwa sababu nataka kuongea kuhusu kuweza kupanua. Yeah, that is it. Chapter 22, it talks Hesabu, about Prophet Balaam, naongea kuhusu Nabii Balaam and King Balak. Na mfalme Balaki. Reading from verse 7, this may be long 22 kuanzia mstari wa 7. Verse, but I thank God. Lakini namshukuru Bwana. We are reading together. Tunasoma pamoja. Then I will share. Na nitashiriki. And God is going to bless us. Na Mungu atatubariki. Verse 7. So the elders of Moab and the elders of Midian departed with the diviner's fee in their hand, and they came to Balaam and spoke to him the words of Balak. Waze wa Moabu na waze wa Midiani wakaenda wakichukua ujira wa uganga mikononi mwao. Wakafikilia Balaamu, wakamwambia neno ya Balaki. Now, let me read verses 1 so that I continue. What then the children of Israel moved and camped in the plains of Moab on the side of Jordan across from Jericho. Kisha wana wa Israeli wakasafiri na kupanga katika inchi tambarare za Moabu, ngambo ya pili ya Yordani, karibu na Jericho. Then verse 6, therefore please come once, curse these people for me, for they are too mighty for me, perhaps I shall be able to defeat them and to drive them out of the land, for I know that he whom you bless is blessed, and he whom you curse is cursed. Mstari wa sita, basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitawaweza tupate kuwapiga, niwafukuzie wote katika inchi yangu. Kwa maana najua ya kuwa wewe umbarikie hubarikiwa, na yeye umlanie hulaniwa. Now, because we have read verse 7, let's go to verse 8. And he said to them, launch here tonight, and I will bring back word to you as the Lord speaks to me. So the princess of Moab stayed with Balaam. Mstari wa nane,
akawaambia kaeni hapa usiku huu nami nitawaletea jawabu kama Bwana atakavyoniambia. Wakuu wa Moabu wakakaa na Balaamu. Then God came to Balaam. Then God came to Balaam and said, "Who are these men with you?" Mstari wa 9. Mungu akamjia Balaamu akasema, "Ni nani ni watu gani hao ulio nao pamoja nawe?" So Balaam said to God, "Balak the son of Zippor, king of Moab, has sent to me saying, 'Look, a people has come out of Egypt and they cover the face of the earth. Come now, cast them for me. Perhaps I shall be able to overpower them and drive them out.'" Kumi, Balaamu akamwambia Mungu, "Balaamu mwana wa Sipori, mfalme wa Moabu, amewatuma kwangu akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, wanaofunika uso wa nchi. Basi njoo unilaanie watu hawa. Labda nitaweza kupigana nao na kuwafukuza." And God said to Balaam, "You shall not go with them. You shall not curse the people, for they are blessed." And I am asking you, if you can mark that verse 12, you can mark it, you can underline, that is the very key word. 12. Mungu akamwambia Balaamu, "Usiende pamoja nao, wala usiwalaani watu hawa, maana wamebarikiwa." Nataka uweze kupiga mstari iyo 12. Yes. Verse 13. So Balaam rose in the morning, said to the princess of Balak, "Go back to your land, for the Lord has refused to give me permission to go with you." And the princess of Moab rose and went to Balak and said, "Balaam refuses to come with us." Then Balak again sent princess more numerous and more honorable than they. 13. Balaamu akaondoka asubuhi akawaambia wakuu wa Balaki, "Endeni zenu hata nchi yenu, kwa maana Bwana amekataa kunipa ruhusa niende pamoja nanyi." Wakuu wakaondoka wakaenda kwa Balaki wakasema, "Balaamu amekataa kuja pamoja nasi." Mm-hmm. Basi Balaki akatuma wakuu mara ya pili, mm-hmm, wengi zaidi, wenye cheo wakubwa, yeah, waliokuwa kuliko wale wa kwanza. Now, verses 20, we are jumping. 20, 21 and 22. And God came to Balaam at night and said to him, "If the men come to call you, rise and go with them, but only the word which I speak to you that you shall do." So Balaam rose in the morning and sandaled his donkey, went with the princess of Moab. Then verses 22, and that is another key verse because we want to learn something. Verses 22, then God's anger was aroused because he went, and the angel of the Lord took his hand in the way as an adversary against him, and he was riding on his donkey, and his two servants were with him. 20. Mungu akamjia Balaamu usiku, "Enda pamoja nao," akamwambia, "kwa kuwa watu hawa wamekuja kukuita, enda pamoja nao, lakini neno lile nitakalo kuambia ndilo utakalo litenda." Basi Balaamu akaondoka asubuhi, akatandika punda wake, akaenda pamoja na wakuu wa Moabu. 22. Hasira ya Bwana ikawaka kwa sababu alikwenda. Malaika wa Bwana akajiweka njiani ili kumpiga. Basi alikuwa amepanda punda wake, na watumishi wake wawili walikuwa pamoja naye. Yule punda akamwona malaika wa Bwana amesimama njiani na upanga wake mkononi mwake amekwisha kuvuta. Father, we thank you this afternoon. Baba, tunakushukuru adhuhuri wa leo. We pray for blessings. Tunaomba baraka. Pray for understanding. Tunaomba ufahamu. Pray for revelation. Tunaomba as ufunuo. We share this word, bless us. Tunaposhiriki neno hili utubariki. In Jesus' holy name we pray. Kwa jina takatifu la Yesu tunaomba. Somebody say amen. Mtu aseme amina. Now, when I say we should enlarge our confession, wakati nilisema tunafaa kupanua kukiri kwetu. Confessions here, the word confession here means, neno kukiri hapa ni kumaanisha, to say the same as, to say the same as.
kusema, in quotes, to say the same as. Kusema kama, saying the same thing, in other words. Kusema neno sawa. So when I say enlarge your confession, nikisema upanue kukiri kwako, I mean, ninamaanisha, we should stick to what God is saying. Tunafaa kushikilia kile Mungu anasema. And stand where God is standing. Na kusimama mahali Mungu anasimama. In Jesus Christ's name. Kwa jina la Yesu Kristo. Balak messed. Balamu alifanya kosa. His ministry. Aliharibu huduma yake. The man was a prophet. Alikuwa ni nabii. He was anointed by God. Alikuwa ametiwa mafuta na Mungu. Chosen by God. Alichaguliwa na Mungu. Then king of Moab. Mfalme wa Moabu. Remember Israelites this time were coming out of Egypt. Ukumbuke wana wa Israeli walikuwa naondoka Misri. And they were heading to the land. Na walikuwa naelekea inchi. Of promise. Ya ahadi. And God said to them. Na Mungu akawaambia. I will go with you in this way. Nitaenda pamoja nanyi katika njia hii. Moses will be your leader. Musa atakuwa ni kiongozi wenu. Respect what he says to you. Mukaheshimu kila atawaambia. And God appeared in form of a cloud. Na Mungu akajitokeza kwa wingu. In front and from behind. Kutoka mbele na hata nyuma. The Israelites were moving. Wana wa Israeli walikuwa nasonga. When it came the time they were supposed to rest. Wakati walikuwa nafaa kupumzika. The clouds stopped there. Ile wingu ilikuwa inasimama pale. When they chose to go. Wakiamua kwenda. The same pillar of cloud. Ile wingu. That was carrying God's presence. Ambayo ilikuwa inabeba uwepo wa Mungu. Praise the living God. Sifu Bwana aliye. Began to go with them. Inaanza kuandamana pamoja na wao. Always in our lives. Kila wakati kwa maisha God yetu. God has promised. Mungu ameahidi. That he will never leave us. Ya kwamba hata tuacha. He will never forsake us. Hata tupungukia. He will hear us. Atatusikia. He will go with us. Ataandamana nasi. He will fight our battles. Atapigana vita yetu. He will give us victory. Atatupa ushindi. He will make us overcomers. Atatufanya tuwe so the Lord is on our side. Bwana yuko upande wetu. Why am I saying we must enlarge our confession? Ni kwa nini nasema tunafaa kupanua kukiri kwetu? Prophet Balaam. Kwa sababu Balaamu, that night when King Balaam, the king of Moab, wakati ile usiku ambao mfalme wa Moabu, and get to know that the Moabites used to worship other gods. Wa Moabu walikuwa naabudu they miungu. Did not worship the God of Abraham, Isaac, and Jacob. Hawakumwabudu Mungu Abrahamu, Isaka na the Yakobo. God of Elijah. Mungu wa Elia. They did not worship the God of Elisha. Hawakumwabudu Mungu wa Elisha. They were worshiping other gods. Walikuwa wanaabudu miungu. But when they saw the Israelites come, lakini walipoona wana wa Israeli wakija, he was greatly fearful. Lakini akawa na hofu nyingi. And he sent his servants to go. Na wakatuma watumishi wake waende. And request. Na kuomba. Prophet Balaam to come. Kumsi Balaamu aje. And curse the people. Kuweza kuwalaani so watu. So that he may fight them. Ili aweze kupigana na wao. Kill them and destroy them. Awaue na kuangamiza. And when the people came to the house of Balaam. Watu walipokuja katika nyumba ya Balaamu. The Lord came asking Balaam. Bwana akaja akamuuliza Balaamu. Who are these people in your house? Ha, watu ndani ya nyumba yako ni kina nani? And he was straight to the answer. Na alienda kwa jibu moja kwa moja. These are the people from the king of Moab. Ani watu kutoka kwa mfalme wa Moabu. And they have come to request me to go with them. Na wamekuja kunisihi niende pamoja na wao. Because the king wants me to go and curse some people. Kwa sababu mfalme anataka niandamane nao nilaani so baadhi ya watu. To overcome those people. Ili aweze kuwashinda wale watu. And the Lord said to prophet. Na Mungu akamwambia yule nabii. The people whom you are called to go and curse. Wale watu ambao umeitwa kwenda kuwalaani. Those people are blessed. Ni watu wabarikiwa. Those people are blessed. Ni watu wabarikiwa. And they can never be cursed. Na hawawezi kulaaniwa. So don't go. Usiende. So God was clear in his statement. Mungu alikuwa wazi wazi. You shall not go. Hautaenda. Hey. Prophet Balaam. Nabi Balaamu. Sent the team that came in the first place. Akarudisha wale kile kikundi ambao ilikuja mbeleni. And the Lord refused. Na akamwambia Bwana amekataa. And the Lord is very clear. Na Bwana ako wazi. That the people are blessed. Ya kwamba wale watu wamebarikiwa. Na siwezi kuwalaani. But when the king Balaam heard this statement. Mfalme Balaki aliposikia habari. The Bible says he sent more numerous and more honorable men. Akatuma watu waheshimiwa zaidi na watu wengi zaidi. To go and approach the prophet. Kwenda kumsi nabii. And the Bible says they were carrying
a diviner's fee in their hands. Na walikuwa nabeba ujira wa uganga. To go and give some sacrifice. Kwenda kutoa dhabihu. To go and give some money. Kwenda kupeana pesa. So that the prophet may agree and come. Ili nabii aweze kukubali na aende. The area where Prophet Balaam was messing, mahali ambapo nabii aliharibu, is that he had received the statement from God. Ya kwamba alikuwa amepokea taarifa kutoka kwa Mungu. I mean, God had spoken. Bwana alikuwa amenena. He knew the mind of God. Alijua mawazo ya but Mungu. But when he saw more honorable men, lakini alipoona watu waheshimiwa zaidi, more numerous in number, ambao walikuwa wengi zaidi, he received them back in his house. Akawapokea ndani ya nyumba yake. And the Bible says that evening the Lord appeared. Ile jioni Bwana akajitokeza. And he said to Balaam, na akamwambia Balaamu, now you can go. Sasa unaweza ukaenda. Just go. Go enda with these tu. People. Andamana na hao watu. Because you don't heed to my word. Kwa sababu haujatii neno langu. Just go with them. Enda tu pamoja na wao. And then he sent an angel to stand ahead. Na Bwana akasema atasimama mbele yake. With a double-edged sword. Na upanga. And he gave the instructions to the angel. Na akapeana maagizo kwa malaika. That you must kill Prophet Balaam. Finish him on the way. That is why I was saying. The key verses is 12. God had spoken in verses 12. Verses 22. The Bible says, and God's anger was aroused. Meaning the anger of God was burning. Maanisha hasira ya Bwana ilikuwa inawaka. He allowed prophet to go. Alimruhusu nabii aende. But when he began going, lakini alipoanza safari, the anger of the Lord burned. Hasira ya Bwana ikawaka. And he said to the angel, go and finish. I don't want to see prophet Balaam again. Na akamwambia malaika enda ukamalize, sitaki kumwona nabii Balaam. Why am I saying we must enlarge our confession? Kwa nini nasema nafaa tuweze kupanua kukiri kwetu? We must stand on the side where God is. Lazima tusimame upande mahali Mungu yuko. Whether people like it or not, we are going to stand on the side of God. Watu wapende wasipende, tunaenda in the name of Jesus. Upande wa Mungu kwa jina la Yesu. God has spoken. Mungu amenena. And the first voice you hear, na sauti ya kwanza ambayo unasikia, you should heed. Lazima uiti. You should hold on to that voice. Lazima ushikilie sauti hiyo. Do not hiyo. Allow the second voice to come into your life. Usiruhusu sauti ya pili ingie kwa maisha Satan yako. Satan always want to destroy people's future. Shetani kila mara anataka kuharibu maisha ya usoni ya watu. Because when we go to the book of Genesis, tukienda kitabu cha Mwanzo, it talks of man losing glory of God in his life. Inaongea kuhusu mwanadamu kupoteza utukufu wa Mungu. The Bible says this man had been given dominion. Huyu mtu alikuwa amepewa mamlaka. Over the birds of the air. Juu ya ndege wa anga. Over the beasts of the land. Wanyama wa mwituni. And over the fish of the sea. Na hata samaki wa bahari. Authority over the air. Alikuwa na mamlaka juu ya anga. Over the land. Mamlaka kwenye nchi. Authority over the waters. Mamlaka juu ya maji. I mean the waters could obey what man was saying. Nasema mwanadamu. The air could obey. Anga ingetii. The voice of a man. Sauti ya mwanadamu. All the beasts on the land. Wanyama wote kwenye nchi. Could obey the authority that was in man. Ilikuwa inatii mamlaka iliyokuwa kwenye mwanadamu. And when the Lord went up there. Na Bwana alipoenda pale juu. Satan appeared. Shetani akajitokeza. And he said to man. Na akamwambia mwanadamu. In fact, he didn't find the man. Hakumpata found the woman. Alipata mwanamke. I believe Adam was going around the garden. Naamini Adamu alikuwa anazunguka kwenye bustani. And he was also making a wrong thing. Na yeye alikuwa anafanya kosa pia. He left the woman behind. Alimwacha mke nyuma. I believe they were supposed to be going together. Naamini walikuwa nafaa kutembea ama kuandamana pamoja. Hallelujah. Hallelujah. They were supposed to be walking together. Walikuwa nafaa kutembea pamoja. They should have been touring the area together. Wangekuwa natembea pamoja. So the Bible says, Biblia inasema, the devil came to the woman. Shetani akaja kwa mwanamke. And he was challenging that voice. Na alikuwa naweza kutia changamoto ile sauti. Did the Lord say, do not eat the fruit of that tree which is in the middle of the garden? Kimuuliza je, Bwana alisema usile matunda ya mti ulio katikati ya bustani? And even before the woman could answer, hata kabla ya mwanamke kujibu, the devil said, Shetani akasema, the Lord God was hiding something from you. Bwana alikuwa anaficha kitu kutoka kwenu. Because the time you will eat that fruit, kwa sababu wakati utakula ile matunda, you will get some knowledge to differentiate between good and bad. Utakuwa na maarifa kujua
mabaya na mema. So there is some secret. Kuna siri. And the woman said, okay. Na yule mwanamke akasema sawa. If he is eating that fruit and get the secret. Kama ni kula ile tunda na kupata then siri. Then go for it. Wacha nichukue. And when the man came. Na yule mtu alipokuja mwanaume. He also ate the fruit. Hata naye akakula tunda. And that was what the devil was after. Na hiyo ndio kile shetani alitaka. And the man lost the glory in the garden of Eden. Na mwanadamu akapoteza utukufu katika bustani. I am praying for you today. Ninakuombea siku ya leo. That you shall obey the first voice. Ya kwamba utatii sauti. And you shall ignore the second voice. Na utakufuza sauti. You shall stand where God has said yes. Utasimama mahali Mungu amesema ndio. And you shall be on the side of God. Na utakuwa kwenye upande wa Mungu. And you shall reject the Satan. Na utakataa shetani. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. People are failing in church. Watu wanashindwa kanisani. Because they are supposed to come to church. Kwa sababu wanafaa kuja kanisani. And the Bible says. Na Biblia inasema. If you have been offended. Kama umekwazwa. By your friend, by your neighbor. Na rafiki yako ama jirani yako. When you enter into the altar of God. Ukiingia kwenye madhabahu ya Mungu. You should forgive. For you to be forgiven. Unasamehe ndio usamehewe. People when they come to church they don't forgive. Watu wakija kanisani hawasamehe. I'm asking you to take. Ninakuuliza siku ya leo. What the Bible has said. Kile Biblia kimesema. Let us follow it to the letter. Tuweze kufuata mpaka mwisho. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. When you forgive. Ukisamehe. You stand on the side of God. Unasimama kwenye upande wa Mungu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. When you give your tithe. Ukitoa fungu la kumi. You stand on the side of God. Unasimama kwenye upande wa Mungu. And you overcome Satan. Na unamshinda Satan. In Jesus Christ's name. Kwa jina la Yesu. I say we must stand on the side of God. Lazima tusimame. That is my message today. Hiyo ndio ujumbe wangu. If you must enlarge your steps. Kama unataka kupanua hatua zako. If you will enlarge your territories. Kama utapanua mipaka yako. If your ministry will get enlarged. Kama mipaka yako itapanuliwa. You need to enlarge your confession. Lazima uweze kupanua kukiri kwako. If Prophet Balaam would have said to those men. Kama nabii Balaamu angeambia wale watu that God had refused. Ya kwamba Mungu alikuwa amekataa. I will not accept you into my house again. Sitawakaribisha ama kuwakubali kwa nyumba yangu. Please go back to the king. Tafadhali mrudi kwa mfalme. Tell him I'm not coming. Umwambie siti. I'm not coming with you to go and curse the people that are already blessed. Sikuji pamoja nanyi kulaani watu ambao Bwana amebariki. God would have said to Balaam. Bwana akimwambia Balaamu. Now you are my servant. Sasa wewe ni mtumishi wangu. Because he accepted them. Kwa sababu aliwakubali. Received them in his house. Aliwapokea kwa nyumba yake. Received money. Akapokea pesa. Put it in his pocket. Akaweka kwenye mfuko wake. And remember the money was a cursed money. Ukumbuke ile pesa ilikuwa pesa iliyolaaniwa. Pesa najisi. Pesa ama pesa iliyolaaniwa. Pesa ambayo ilikuwa imelaaniwa. Because the Bible talks of a diviner's fee. They were carrying some diviner's fee kuhusu ujira wa uganga. From the altar of the god of the Moabites. Kutoka kwa madhabahu ya miungu ya Moabu. And here Prophet Balaam is receiving. Na hapa nabii Balaamu anapokea. And then God said, Bwana akasema, now you can go with these people. Sasa unaweza ukaenda na hao watu. And he wanted to kill him on the way. Na alitaka kumuua akiwa njiani. There are some things you need to overcome in your life. Kuna vitu lazima ushinde kwa maisha yako. Number one, you must overcome the love of money and greedy. Lazima ukashinde ile tamaa ama kupenda pesa. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. I say you must overcome the love of money. Lazima ushinde kupenda pesa. And greedy. Na ile kuwa na tamaa. Because Gehazi remained with the leprosy. Kwa sababu Gehazi alipata ukoma. That was carried by Naaman. Ambao ilikuwa juu ya Naamani. It was washed away by the waters of River Jordan. Na ilikuwa imeoshwa kwa maji ya Yordani. But when Elisha said I'm not taking those money. Lakini Elisha aliposema sipokei hiyo pesa. Gehazi followed. Gehazi akamfuata. Naaman and took the money. Naamani na akachukua ile pesa. And the Bible says when he came to Elisha. Na Biblia inasema alipokuja kwa Elisha. Elisha said. Elisha akasema. The leprosy. Ile ukoma that was troubling the life of Naaman. Iliyokuwa inasumbua maisha ya Naamani. Let it be upon you. Iwe juu yako. Yes, he had the money. Alikuwa na pesa. But the money could not help him. Lakini ile pesa haingemsaidia. You must overcome. Lazima ushinde. The love of money. Ile upendo wa pesa. And greedy. Na kuwa na tamaa. Tell your neighbor you must overcome. Lazima ushinde. The love of money. Kupenda pesa. And greedy. Na tamaa. Number two. Ya pili. We must overcome. Lazima tushinde. The spirit of unbelief. Ile roho ya kutoamini. Or doubt. Aile ashaka. Prophet Balaam nabii did not believe God hakumwamini Mungu in his word.
God had spoken. He had the voice. Because Israelites were blessed. And the Bible says it was because of one man called Jacob. And this man walked with God. In the first place. Because he was coming from the generation of Abraham. And God had made a covenant with Abraham. And the Bible says Abraham was rich in cattle. Abrahamu alikuwa tajiri kwa mfuko. Also in gold and silver. Na kwa dhahabu na fedha. And then he left all the blessings with his son Isaac. Akaacha baraka zake zote kwa mwanawe Isaka. And when Isaac was old, na Isaka alipozeeka, at the point of dying, katika he said to one of his sons Esau, akaambia mwanawe Esau, go bring me some meat and soup. Enda unilete nyama na supu. When I eat and when I take that soup, nikinywa na nifurahi. I want to leave a blessing before I die. Nataka niache baraka kabla ya kufa. Because I am about to go the way of our fathers. Kwa sababu niko karibu kwenda njia za mababu zetu. One wrong thing that Esau did. Makosa moja ambayo Esau alifanya. And he lost the blessing. Na akapoteza baraka. He went to follow. Alienda kufuata. To search. Kutafuta. To pursue. Kufuata. The things that were priceless to him. Mambo ambayo haikuwa na dhamana kwake. Aliendea wanyama wa msituni ambao haina gharama kwake. And he was risking his life. Na alikuwa anahatarisha maisha yake. Because there are dangerous animals in the forest. Kwa sababu kuna wanyama wakali kule msituni. So he chose to go to the forest. Akaamua kwenda msituni. He wanted to bring alitaka kulete meat which does not cost anything to him. Nyama ambayo haimgharimu chochote. Costless thing. Vitu ambayo haina gharama. Valueless thing. Mambo haina worthless thing. Dhamana. Mambo haina dhamana. But Jacob. Lakini Yakobo. The mother said to him, mama akamwambia, take two goats. Ukachukue kondoo wawili. If you are going to divide kama the inheritance kugawa of your father, ile urithi wa baba enu, it will be minus your two goats. Wewe utakosa kondoo wawili. But this one will help you. Lakini itakusaidia. Praise the living God. Bwana asifiwe. This will help you to ita take the blessing. Itakusaidia uchukue baraka. And the Bible says he slaughtered. Na Biblia inasema alichinja two goats. Akondoo wawili. Which had some value. Ambaye ilikuwa na dhamana. And there was no delay. Na hakukuwa na kuchelewa. The father received some meat and soup. Baba akapokea supu na nyama. And he said, though I do not see. Akasema ngawaje sioni. My eyes do not see. Macho yangu hayaoni. I am releasing the blessing. Ninaachilia baraka. Take the blessing. Chukua baraka. May the heavens open. Mbingu ifunguke. May the dew of heaven come upon you. Ile umande wa mbingu ushuke. And Jacob took all the blessings. Yakobo akachukua baraka. When Esau came. Esau alipofika. He had delayed in the forest. Alikuwa ametelewa kule msituni. Chasing one rabbit. Akifukuza. Chasing an antelope. Akifukuza. When he came back. Wanyama wa msituni aliporudi. Late. Alikakuja kama ametelewa. And the Bible says. Na Biblia inasema. He asked the father. Akamuuliza baba. Begging him. Akimuomba. Give me even the last blessing. A small bit of those. Nipatie baraka kidogo. And he was told. Na akaambiwa. You must bow down to your brother. Lazima umuinamie ndugu yako. He has taken all the blessings. Amechukua baraka zote. And you must become a slave to him. Na lazima uwe mtumwa kwake. Anytime you come into this altar. Wakati wowote unakuja kwenye madhabahu. Because an altar is a place of spiritual transactions. Kwa sababu madhabahu ni mahali. Bring something that will touch your life. Kitu kicho ambacho italeta itaguza maisha yako. Something that has value. Kitu ambacho iko na dhamana. Something that will trouble you. Kitu ambacho kitakusumbua. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Tell your neighbor you must give. Lazima utoe. In the altar of God. Katika madhabahu ya Mungu. Something that has value. Kitu ambacho iko na dhamana. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. Now, when Jacob met the angel, because God sent an angel to him. Yakobo alipokutana na malaika kwa sababu Bwana alimtuma malaika. He took hold of the angel. Akamshika malaika. And he said, you are not going anywhere. Na akamwambia hauendi popote. Until you bless me. Mpaka unibariki. The whole night. Usiku wote. He was able to wrestle with an angel. Aliweza kupigana na malaika.
And the angel in the morning said, now it's my time to leave. Sasa ni wakati wangu wa kuondoka. What is your name? Jina lako ni nani? And he said, Jacob. Akasema ni Yakobo. The angel said, your name is no longer Jacob. Malaika akamwambia jina lako sio Yakobo tena. Your name shall be called Israel. Utaitwa Israeli. Hallelujah. Hallelujah. The Lord wants to bless you. Bwana anataka kukubariki. He wants you to be prosperous. Anataka ufanikiwe. Though there are many enemies you will meet on the way. Ngawaje utakutana na maadui wengi njiani. Though you will meet some barriers on the way. Ngawaje utakutana na vizuizi njiani. But I want to say you are an overcomer. Lakini nataka niseme and the Lord shall stand on your side. Na Bwana atasimama and you shall fight. Na utapigana. And the Lord will fight your battles. Na Bwana atapigana and the Lord yako will contend with your enemies, Bwana, and the Lord will give you victory. Bwana, your name will remain a blessed name. You are blessed in Jesus Christ's name. And no one shall be able to stand before you. When the Lord say you are a strong man, Bwana, akisema we ni mtu mwenye do not nguvu. Say again, I am weak. Usiseme tena mimi ni mdhaifu. That is why I came to say you must enlarge your confession. Niposa nimekuja kusema lazima Gideon, when the angel appeared to him, ata malaika alipotokeza kwake, Gideon said, Gideon akasema, you are saying I'm a mighty man of valor. Unasema mimi ni mtu shujaa. Me, I come from the family of Manasseh. Minatoka katika familia ya Manasseh. And that is the most poorest family. Na hiyo ndio familia ambayo ni maskini zaidi. Furthermore, I am the least in that family. Hata hivyo mimi ni mdogo katika familia hiyo. I am nowhere. Mimi siko mahali popote. But the angel said, lakini malaika akamwambia, rise, go and fight. Inuka enda ukapigane. God has delivered all the Midianites into your hands. Bwana ameweka wa Midiani wote kwenye. And you shall fight them as if you are fighting one man. Na utapigana nao kana kwamba unapigana na mtu mmoja. From today I want to say, kuanzia leo nataka niseme, when you come into this altar, ukija kwenye madhabahu, you will go back home blessed. Utarudi nyumbani, you will go back to your business blessed. Utaenda kwa biashara, you will go back to your office while blessed. Utaenda kwa ofisi ukiwa umebarikiwa. Anyone who will stand on your way, yeyote atakaye simama katika njia yako, God has delivered them into your hands. Bwana amewaleta kwenye mikono yako. Of Jesus. Katika jina that la is Yesu. Why God reduced the number from 32,000. Niposa Bwana alipunguza watu kutoka 30. And Gideon was going with only 300 men. Na Gideon akaenda na watu 300. Because the battle did not belong to Gideon. Kwa sababu vita haikuwa ya Gideon. The battle is the Lord's. Ni ilikuwa ni vita vya Bwana. In Exodus chapter 15 verse 3 the Bible says the Lord God is a man of war. Kutoka kitabu cha Kutoka 15. Bwana ni mtu wa vita. He is ready for war. Ako tayari kwa vita. Where the number is not enough. Mahali idadi haitoshi. The number doesn't matter. Ile idadi haijalishi. The weapons doesn't matter. Ile silaha haijalishi. The Lord will come with his army. Bwana atakuja na jeshi lake. And your enemies will be reduced. Na maadui zako in the name of Jesus. May the Lord fight your battles. May the Lord stand with you. May you be favored. May your doors open in the name of Jesus. And this is the strong faith we have. David, young as he was, God said, you are going to kill that man. Yes, he's a giant. Dio yeye ni jitu, but do not fear. Lakini usiogope. One of the enemies you must conquer. Moja wa maadui ambao lazima washinde. For you to enlarge your confession. Ili ukaweze kupanua kukiri kwako. Fear. Ni hofu. When you see the Bible here. Ukiona Biblia hapa. Bible says. Biblia inasema. Balak was greatly fearful of the Israelites. Ya kwamba Balaki aliwaogopa sana wana wa Israeli. The fear. Hofu. Entered into his heart. And he said, I must not fight. These are great people. Na akasema hawa ni watu wakuu. These people. Hawa watu. They will finish me. Watanimaliza. They will take over my land. Watachukua nchi yangu. But I need someone to come and curse them for me to kill them. Lakini nahitaji mtu aje kuwalaani ndio niweze kuwaua. And the Lord God in heaven said. Na Bwana mbinguni akasema nini? I have blessed Jacob. Nimebariki Yakobo. His name is Israel. Jina lake ni Israeli. These are the sons and the daughters of Jacob. Hawa ni wana na mabinti wa Yakobo. They are the sons and the daughters of Israel. No one will ever smite them. No one will ever kill them. Hallelujah. Hallelujah. No one will ever take your position.
I am saying you will never be replaced in other words. Nasema hautabadilishwa. Because if Vashti was replaced by Esther, kama Vashti aliweza kubadilishwa na Esther, you are here. Uko hapa. You are seated in the position unaketi where katika God sehemu has set you there. Mahali ambapo Bwana amekuweka. You will remain in your position. Utabaki katika nafasi yako. And God will not allow your leg to be removed. Na Mungu hataruhusu mguu wako uweze kuondolewa. Your position will not be taken by another person. Nafasi yako haitachukuliwa na mwingine. In the name of Jesus. Katika jina la Yesu. But you need to hear the voice of God. Lakini unafaa kusikia sauti ya Bwana. Heed to that voice. Ukaweze kutii sauti hiyo. Or obey that voice. Tii sauti ya Bwana. Number 3. Ya tatu. Because I'm about to finish. Kwa sababu niko karibu kutamatisha. When you hear God's voice. Ukisikia sauti ya Mungu. Number 2, obey. Ya pili ukatii. Only those who obey. Ni wale wanaotii peke yao. Eat the fruits of the land. Ndio watakula mema ya nchi. Will have joy. Watakuwa na furaha. Because God will be on their side. Kwa sababu Mungu atakuwa upande wao. You shall eat the fatness of the land. Utakula unono wa nchi. When you obey God's voice. Ukitii sauti ya Bwana. And number 3. Ya tatu. You must act. Lazima ufanye kazi. Action follows. Matendo yanafuata. Because the Bible says. Kwa sababu Biblia inasema. Faith without works. Imani bila matendo. Is dead. Imekufa. So it is the actions. Ni matendo. That demonstrate. Ndio inadhihirisha. That you have faith in God. Ya kwamba una imani kwa Mungu. I am praying for you today. Ninakuombea that you will hear the voice of God. And you shall obey the voice of God. And you will act upon the word of God. And it shall be well with you. It shall be well with your family. It shall be well with your place of work. With your career, with your business, in the mighty name of Jesus. And always you shall have a testimony. May God bless you, Kericho. I love you, church. May God bless you. As we hear God's voice, as we obey God's voice, as we overcome fear, as we overcome the spirit Roho of deception. Ya udanganyifu. May God Mungu remember you. Akukumbuke. May God stand on your side. Mungu asimame upande as you wako. Stand on the side of God. Unaposimama you are enlarging your confession. Unapanua as we stand kwako on the side of our daddy. Unaposimama katika whatever he says. Kila anasema. Because he is a man of God. Kwa sababu ni mtumishi wa Mungu. We are going Mungu to stand on his side. Tunaenda kusimama upande wake. And we are going to be his strong men. Na tutakuwa watu wake wenye nguvu. Because David had 600 men. Kwa sababu Daudi alikuwa na watu 600. And when he went to battle, he overcame his enemies. Na alipoenda kwenye vita alishinda maadui zake. We are going to stand behind this great man of God. Tunaenda kusimama nyuma ya mtumishi huyu wa Mungu. And we shall make sure that our ministry will grow. Na tutahakikisha and we shall extend our boundaries. Na tutapanua mipaka. And the glory of God shall remain na in this house. May God bless you, church. I love you with the love of Christ. God bless you, church. In the mighty name of Jesus.